Bariki speaking from Trading Africa. I hope you are doing very fine. And naomba nikukaribishe kwenye dakika hizi chache za kujifunza kuhusiana na candlesticks. This is for beginners. Naomba nikukaribishe nipe sikio lako na for advanced traders inaweza ikawa ni kati ya refresher course ambazo pia zinaweza zikakukumbusha moja mbili tatu kuhusiana na candlesticks. Kwa kuanza, candlesticks kwa lugha nyepesi ni aina ya charts ambazo zinatumika kwenye trading. Ukiachana na bar charts, line charts, Renko, candlesticks ni kati ya charts ambazo tunazitumia sokoni. Na ni kati ya charts ambazo ni very famous, very popular. Turudi kidogo kwenye history, candlesticks zilianza kutumika Japani kuanzia karne ya 18 ambapo tunaaminika kihistoria kwamba ni mwanzilishi wa candlesticks alikuwa anaitwa Homa Munehisa, ambapo hawakuwa wana trade sokoni as we do, walikuwa hawazitumii kwenye trading forex kama sisi, lakini zilikuwa zinatumika miaka hiyo kwenye kwenye trading ya mchele, ambapo miaka 1700 Japan kulikuwa na biashara za mchele, ambapo wale feudal lords walikuwa wakiwekeza kama equity. So jamaa Homa Munehisa aliweza kustudy trend, aliweza kustudy fundamental na psychology ya biashara ya mchele, na inaaminika pia kwa kutumia strategy methodology aliyokuwa anatumia aliweza kutengeneza fortune kubwa sana kwenye biashara nchini Japan. So ilipelekea mwaka 1870 ambapo the first Japanese market ilipofunguliwa, stock market, waliweza kuadopt methodology ya candlesticks. Na miaka 1900 pia tunaambiwa pia kwamba Charles Doe, ambao pia ni market technicians, waliweza pia kuadopt strategy ya kutumia candles. Na ndio maana tuna western charts kama bar charts zinaaminika kutokea western, lakini candlesticks zinatokea Japan. So candlesticks zilizidi kupata umashuhuri mkubwa miaka hiyo, na zimekuwa pia na umashuhuri mkubwa miaka hii, na ndio maana bado tunafundisha kuhusu candlesticks na bado tunatumia candlestick, and I hope candlesticks zitaendelea kuendelea kuwa ni kati ya charts ambazo nipendwa na charts ambazo zinampa mteja, zinampa trader yoyote taarifa ambazo anazitafuta sokoni. Well, kuna aina ngapi za candlesticks? Tutajaribu kuangalia aina za candlesticks na tutaangazia pia faida za kutumia candlesticks over other charts. Kwa kwanza, tuna aina mbili za candlesticks kama unavyoona kwenye picha ambayo tumeshare. Tuna bullish candlesticks na tuna bearish candlesticks. Na nizungumze kidogo kuhusiana na hapa, unaona kuna traditional na modern. Traditional na modern si kitu tofauti sana. Traditional tuna refer kipindi kabla ya era ambayo tunaishi sasa. Tuna refer kipindi ambacho technology ilikuwa chini, charts nyingi zilikuwa black and white. Na kipindi hiki ambacho technology imedevelop, tumeweza kuwa na computerized charts ambazo ziko green na ziko black. I mean ziko green, ziko red. Ni color, I mean namaanisha charts ambazo unaweza ku customize color ambayo unataka. Well, anatomy ya candlesticks au manake candlestick ilivyojengwa. Candlestick ina sehemu muhimu almost tatu. Ina wicks, ina body, ina wicks pia. Ina body na ina wicks, na kuna candlestick pia zingine utakuta haina mstari, ina kikikonyo, manake ina hizi wicks. Na katika sehemu tatu za candle muhimu, inabidi ujue open of the candle na close of the candle. Sasa hizi open and close zina apply pale ambapo ni aina gani ya candlestick unaangalia, kama ni bullish au ni bearish. Sasa kwenye bullish candlestick ni kutokana na technology sasa hivi, common color ambayo tunaiona zimekuwa zikitumika green color, zikiwakilisha kwamba ni bias. So tuna bullish candlesticks ambazo always soko lina open chini, lina close juu.
kwenye candlesticks ambazo ni bearish, I mean zinazowakilisha seller sokoni, utaona kabisa kwamba candle inaanzia juu then ina close chini. Tusichanganye, candlestick ya bullish inafungua chini kwa sababu price itakuwa ina trend up, maana yake price imeanzia chini open and then close inakuwa juu. Sasa hizi hivi vikonyo vya high maana yake ni pale ambapo price imejump then ikarudi ku close. Kwa mfano kama unaangalia lisaa, candlestick ya lisaa moja, utagundua kwamba imeshoot ndani ya lisaa moja mpaka hapa then ikarudi kutokana na competition ya buyers and sellers. Kwa hiyo iliporudi kufunga ndani ya ile lisaa, candlestick nyingine unayoiangalia mbele, maana yake candle pale ilipofunga ndipo close of the candle. Na uzuri wa charts za sasa hivi unapoweka kasa inakuonyesha kwamba is a close. Kwa hiyo that's how tunavyoangalia candlesticks, na kwenye bearish ni the same thing. Well, labda tu switch kidogo kwenye live market, tuone kwamba bahati nzuri, bahati mbaya anaweza sema. Okay, tuseme leo bahati nzuri. It's weekend so hatuna charts ambazo zinatembea, lakini soko kidogo limefungwa by weekend, lakini tukiangalia kwenye charts utaona kwenye live charts za trading view tunaweza kuona difference sasa ya picha tunayoiona versus soko lilivyokaa. So kwa kutumia charting software ya trading view for those ambao wanatumia MT4, lakini pia tunaweza tukatumia charting software kama trading view, ni ya bure pia. It's one of the charting software ambao ni nzuri na nyepesi kutumia. Unaweza ukaona kwamba these are candlesticks, nime customize kwa rangi ya kijani na nyekundu. Nyekundu zote nzi red stand for buyers. Hizi candlestick zetu kuzielewa kirahisi kwamba every red inawakilisha wauzaji na green inawakilisha buyers. So hii ni kwa trading view, lakini pia tunaweza pia tuka switch waiting. Tunaweza tukaangazia faida na hasara kadhaa ambazo tunaweza tukazipata, lakini sehemu kubwa tuangalie advantage ya kutumia candlestick over other charts. Kwa wapi ya maybe napozungumzia kuhusiana na forex chart, sokoni kwa kutumia the same terminal ya trading view nyingi ya charts, naweza nika switch kwenye line chart. Actually hii ndio line chart kwa mtu ambaye haelewi maana hizi charts tunazozitumia, lakini pia nikiswitch kwenye aina nyingine ya charts ambao ni common, ni bar charts. Hizi ndio bar chart guys, kwa anayetufuatilia. Na kwa leo tunadili na candlestick, so pointi yetu kubwa ni candlesticks. Unaweza pia ukaswitch kwa hollow candlesticks. Unaona nimetumia black and white, it is my favorite color, napenda tu rangi, haina noise. Lakini kwa kujifunza, let's use the common colors ambazo ni universal. So hizi ndio rangi, na hapa tunatumia time frame ya siku nzima. So uki switch kwenye MT4, unaweza tukiswitch kwenye MT4 tunaweza tukaona kwamba hii ndio terminal MT4, ambapo unaweza pia uka customize template hii hapa, ukaenda kwenye properties uka switch kulingana na color ambayo wewe unapenda kuiona. So hii ni terminal MT4, unaweza ukaangalia pair yoyote. I know it's a very common chart ambayo wengi tunatumia. A switch color hapa, unaona kabisa kwamba green, kuna green na white, ambazo po green zinawakilisha buyers versus white zinawakilisha sellers. Kwa unaweza uka customize according to preference ambayo wewe unayo. So unaweza ukaangalia black on white, black zikiwakilisha sellers while white zinawakilisha buyers. Unaweza ukaswitch jinsi unavyopenda. So
That's how ni kila mtu na mentality yake, kwamba kama unatumia MT4 ama unatumia platform yoyote nyingine. Well, back in business kwa aina ya chats, kwanza tuangalie faida za kutumia candlesticks. Moja ni kwamba candlesticks zinatupa details, maana yake zinatoa tunaposema kwamba zinatupa details nyingi, uwezi ukaona open au ukaona details kwa mfano. Tunadili na segment, unaweza kuona competition iliyokuwepo. Candlesticks inakumbuka tunatumia time chart ya mwezi, so candlesticks inatusaidia kutupa details ambazo ni huwezi kuzipata kwenye chart zingine. Ukiangalia bar chart inakuonyesha open and close, lakini ukijaribu kurudi kwenye candlesticks unaona kabisa kwamba kulikuwa na sellers, kulikuwa na buyers, kulikuwa na nani, lakini zingine zinakupa general overview ya soko. Faida nyingine ya kutumia candlesticks ni kwamba candlesticks zinatusaidia ku display tunaposema zina display demand and supply, tuna maana nyingine kwamba candlestick moja kwa mfano ya mwezi mzima unaweza kuona level ambazo zipo, kwa supply ni kubwa, supply imekuwa ni kubwa compare na demand, lakini bado candlestick kubwa tunaiangalia ya mwezi, kwa sababu bado inaonyesha kwamba kulikuwa na movement ya buyers. Hiyo if tukiswitch the same candle kwenye weekly chart, tunaweza tukaona kitu same level, unaweza kuona vitu, lakini pia candlestick zinatusaidia kuonyesha momentum au force, kwamba who is in control. Kwa mfano tuangalie hapa kwenye uptrend, unaweza kuona kwamba candlestick zinakuonyesha kabisa kwamba momentum ya buyers ni kubwa au control ya bulls ni kubwa. Manake soko lina momentum kubwa, angalia aina ya candles ambazo pia zimekuwa zikiform, ni very strong, na kumbuka hii ni Euro JPY ambapo ni monthly chart. So imagine huu ni mwezi, candles zinafumuka kwa speedy. So unaweza kujua kwamba nani ambaye yuko kwenye control. Lakini pia angalia pia kwenye bearish movement hapa. Hii movement unaweza kuona kwamba candlestick zina paint kabisa picture kwamba nani ambaye yuko kwenye control. Kwa hiyo candlestick zinatuonyesha pia momentum kwamba who is in control sokoni. Ukiachana na faida chache za candlesticks, utaendelea kuzimaster unapozidi kuinvest time na unapozidi kuzitambua. Tujaribu kuangalia tofauti, aina tofauti au chart patterns. Watu wanaita pattern, wanaita types. Tulishazungumzia aina mbili kwamba kuna bullish na bearish candle, lakini katika bullish na bearish candle zinakuja sasa kuwa na matawi tofauti tofauti. Kwenye bearish candle kuna V-sub type, na kwenye bullish candles kuna kuwa pia na
subtypes kwenye hizo level. Kwa hiyo unapozitambua hizo pia zinazotumika kugenerate signal, zinakupa signal kwamba what's going to happen. Mfano mzuri tuanze na kendo ya kwanza, ambayo types ya kendo ambayo tunaita long upper shadow, I mean long lower shadow, na tutaangalia pia long upper shadow, ambapo long lower shadow ni candlesticks ambayo inakuwa na kamkia juu, inakuwa na kamwili kabodi kadogo juu, and then inakuwa na, ukiangalia ni long lower shadow, manake hii wick mstari wa chini umekuwa ni mrefu kuliko, unakuta ina form kwa design hii. This is what we call long lower shadow, na ina form kama ni bullish signal. We have to know kwamba soko linapokuwa lina sell, linaweza likawa linaenda hivi, inategemea kama ni downtrend. So soko kama linaenda zigzag, lakini lina form reversal. Tuna sasa long lower shadow da mwingi kutokea kwenye levels ambazo aidha ni support level au ni maeneo ambayo ni demand level, ambao kunakuwa na supply, kunakuwa na demand kubwa. Kwa hiyo kama soko lilikuwa lina shoot kusell, utashangaa kwamba soko limekuachia aina ya structure ya kendo kama hii. Sasa ni ise signal au ni warning kwako, kwa mfano kama ulikuwa umesell, kujua kwamba it's the right time to get out. A good example we have here, though imekaa kama pin, lakini tutapata mfano at least mfano na karibia, kwa sababu kuna long lower shadow ina shadow, maana yake ina wick ndefu kwa chini. Jaribu kuizoom maximum. Okay, we can see here, unaweza kuona kwamba sellers walikuwa kwenye control. Tukiamua kuchukua kama mfano hapa kwamba it was a downtrend, na sellers waka take over hapa, I mean buyers, unaweza ukaona aina ya kendo ambayo imekuwepo. So hii kendo inaashiria pia kwamba kuna support nearby, au kuna demand kubwa kwenye hiyo level, au kuna order nyingi ambazo ni za buyer. Kwa mfano tukichora mstari blindly, nitakuwa na combine kidogo support and resistance. Kwa wale ambao hawaelewi support and resistance, hizi ni level ambazo ni horizontal levels, ambazo sometimes historical level, ambazo kila time price inapogusa kunakuwa na orders ambazo buyers wanakuwa wanasubiri kujoin trade, wale walio miss trend. Kwa hiyo kwa monthly, bahati mbaya charts ina from 1994 ile level haijawa touch, lakini pia inaweza ikawa ni first year temp of support. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile level, the more price imetouch, unaweza kuona jump ambayo imetokea. So ikaform candlestick ambayo ina mkia mrefu kwa chini. Vice versa kwa long upper shadow, kwamba ni bearish signal, ni candlestick, ni aina ya candle ambayo inatokea pale ambapo kumekuwa na uptrend, aidha ni kwa muda mrefu au inategemea time frame unaotumia. Kama unatumia time frame ya saa moja, inaweza ikatokea kwa time frame ya saa moja. Kwa hiyo inaweza kutokea kwa time frame, lakini zinakuwa more accurate pale ambapo zinatokea kwenye time frame ya muda mrefu, maana kuanzia daily, weekly, yeah, even 4 hours sio mbaya, lakini muda mwingi tunaamini signal za time frame. Well, tuki switch pair zingine, tukiendelea kuangalia aina ya hizi kendo, maybe tuangalie kwenye USDJPY, tunaweza tukadetect hizi patterns za aina za kendo ambazo tunatakiwa kuziangalia hapa. Well, USD dollar yen, tunaona upper shadow, na
tunaposema long hapa shadow ni pale ambapo candlesticks kuna tokea kwamba hii candle ime shoot then ika rudi ku close kwa na it's like hammer lakini no unaweza ukai extend kidogo ikarudi kwamba imerudi kuwa na mkia mrefu na hizi zinapotokea kwenye uptrend na mwingi zinaashiria reversal ya trend, zinaashiria kwamba anything can happen. Na hapa tunaweza tukaangalia hapa, lakini haija qualify to that degree, lakini tunaweza ukaona kwamba hizi candle kwenye top of the trend unaweza ukaona kwamba zimeanza kuwa na shadow ndefu, though hatujapata aso inayo qualify kwa sababu ni pattern ambazo ni very rare, though unapotumia time kufundisha macho ku charts unaziona. Yeah, we can use this maybe as an example. Okay, ngawaje ni trend ndogo natuoni kwamba kuna trend kubwa ya namna hiyo. Maybe we can use here if ina resonate kidogo na mind, kwa sababu this was an uptrend ya miezi minne ikajaribu kuform. Sasa maybe tukiangalia kwenye time frame ya muda mfupi tunaweza tukapata aina ya kendo kama hiyo. So let's switch kwenye weekly. Na aina nyingine ya kendo ambayo tuna nyingine ya candlestick tunaita hammer, ambapo ikitokea kwenye uptrend, in case ikitokea kwenye uptrend na ikitokea kwenye downtrend downtrend tunaita hammer. So mawili, hammer inaweza kutoka kwenye uptrend, ina mfanano na ndio maana zimewekwa kwa namna hii. Kwenye uptrend inakuwa ni hangman, like a hangman. So let's try to kabisa tulikuwa na rally ya 1 2 3 4 5 6 7 8 8 weeks 2 month, ukaona aina ya candle imeform ya namna hii, imekaa kama mtu aliyening'inia. So what's up next, unaweza ukaona kumekuwa na drop ya 3 weeks na imeonyesha pia kwamba kuna reversal, though inabidi pia sometime combine na technical analysis, technical skills zingine za kufanya analysis, utagundua kwamba this was a downtrend ambayo ilikuwa ina form tu ni triangle. Kwa hiyo ingawaje unaweza kuona kabisa kwenye trend line kwamba hii candle zilipofika hapa ziliform kitu kama hiki, kama hangman, then ika switch. You can learn about hangman as time inakuruhusu. Unapo spend muda sokoni ni rahisi kuzifahamu, kwa sababu nyingi hanging man siku zote inatokea kwenye uptrend na hammer inatokea kwenye downtrend. It's a reversal pattern ambayo ni muhimu sana kuzifahamu. Ni chache sana kuziona, lakini zinapotokea zinakuwa more accurate na traders wengi pia duniani wanakuwa na wanaziangalia, so inakuwa na probability kubwa kwamba you are right. Okay. Pattern nyingine ya msingi ya kujua sokoni ni a shooting star.
kuna mystery kidogo kuhusiana na Japani kwamba vitu vingi wamehusisha na life na nature. Kwa mfano shooting star, yani ashumu juu kuhusiana na candlesticks, mtu amekwambia tu shooting star. Ni concept ambayo unaweza ukairelate kwenye maisha ya kawaida pia. It's a shooting star kwa sababu where stars zinakaa wapi? Nyota always inakaa ngani, so we have to know kwamba something happen kinachotokea juu. It's a shooting star. Kwa hiyo kama zinatokea juu, we have to focus too much kwenye hizi level ambazo ni peaks. Maana yake kwenye trend unazungumzia uptrend. Kwa hiyo you always macho yako mengi, kama unajua kwenye uptrend labda kwenye masaa manne, unajaribu kuangalia kwamba nini kinatokea kwenye hizi level. A shooting star inakuwa hivi, inakuwa ni candle ambayo ni imekuwa na high. Manake traders wamepush, unaona ile kwa inakuwa ni high kwenye candle. Alafu tunakuwa na long shadow. Alafu that is will be a close, I mean a body, sorry, na hii itakuwa ni close of the candle. Kwa hiyo candle imeclose hapa, lakini imeshoot mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa na vitu ambavyo ni vitatu. That is a shooting star. Kwa hiyo itakuwa na high of the candle, high of the day kama ni daily, alafu itakuwa na close, alafu itakuwa na body. Ati sawa, tunaangalia shooting star. Na inapotokea muda mwingi kwenye uptrend, ni signal ya bearish. Kwa hiyo inakuashiria kwamba bulls are coming sokoni. I mean sorry, bears are coming. Domi ina maana polarity ya soko ina change. Kwamba kama soko lilikuwa ni uptrend, now lina switch kwa downtrend. Well, aina ya candle nyingine ni harami, very famous ni harami. Japanese wametumia skills nyingi sana katika kudevelop candlesticks, na ni idea ambayo imewasaidia pia. Harami ni mfano mzuri, usisahau ni mama na mtoto, au mama amebeba mtoto tumboni. So harami, assume this was a chukulia kwamba hii ilikuwa ni bullish candlestick, and then hii nyingine ndogo ni bearish candlestick, sorry. Hii ilikuwa ni bullish candlesticks, and then nyingine ikawa ni bearish candle. Tukiseparate kwa color, okay, tuchukulie hii let's say, okay, hii ni bullish, and let that make this one bearish. Harami ni kendo ambayo inatokea different. Na kwa mfano kama ulikuwa ni uptrend, unaweza ukakuta this is a white candle ghafla ina, au is a green candle ghafla inatokea kuwa red candle. Ni reversal signal kwamba soko kuna changes zimetokea, na ni changes ambazo zinatokea ghafla, is a change of trend. Au kama ulikuwa umebai automatic ukaona kendo kama imetokea harami ya namna hii ambayo ni bearish harami, you have to know kwamba you have to get out. Na kama so ku get out, inabidi uwe na protective stop loss. Manake kuna bearish nazo zimegawanyika mara mbili. Okay, so tuna bearish harami ambapo ni candlesticks, ambapo unaweza ni movement ambayo ilikuwa ni uptrend, ghafla unashangaa candlestick ambayo ni kadogo kametokea kakawa red na ika close. So you have to know kwamba something is going to change. And kama ulikuwa ni kwenye
sell ni bearish momentum, au ni ulikuwa na sell sokoni, ghafla ukaona candlestick imefunguka na ika close ikiwa ni typical bull, na imetokea ni is that say ni green candle imeclose au ni white candle imeclose kwa kuonyesha kwamba buyers are coming sokoni. Kwa hiyo kuna bullish rally na bearish rally. Hizi ni pattern ambazo time unapozidi kuinvest time sokoni na unapozidi kuzipenda candlesticks, muda mrefu unakuwa unaziona. Ni rahisi kuzispot sokoni, lakini zinatokea very rare, lakini zinapotokea kuna changes ambazo zinakuwepo sokoni, na ni changes ambazo ni positive sana kwa anayejua kwamba hiyo ni signal gani ambayo ameweza kuiona sokoni. Okay, aina nyingine ya candle ambayo tuna aina nyingine ya candlesticks ambazo tunazo ni doji. Doji ni candle ambayo inakuwa kama cross. Opening yake na closing yake inakuwa sometimes ni the same. Kwa hiyo inaashiria, inatupa general picture kwamba soko linakuwa na indecision. Manake soko halina mwelekeo, kwamba imbalance imekosekana, kwamba soko kama limebalance. Sio buyers, sio sellers ambao wame take over. Lakini doji hii ikaweza kuzaa matawi mawili, ambayo ya kwanza ni dragonfly doji na doji nyingine ni gravestone doji. Ni mystery, kwamba kumbuka this more of Japanese techniques. Japanese walihusisha vitu vingi na nature. Na dragonfly doji ni mfanano wa mdudu fulani anaitwa dragon. Ukitafuta dragonfly doji utaona picha ya huyu mdudu. So wamemfananisha naye, na hii inatokea hasa pale kwenye uptrend. Unapoiona alama kama hii, haijakaa kama candle actually, imekaa kama T. Na gravestone doji ni mfanano pia wa ile jiwe analoi. Kwa kumalizia, tunaangalia pattern ya engulfing candles, ambapo kwenye engulfing candles pia tunakuwa na makundi mawili ya hizi candle, ambapo tuna bullish engulfing, ambapo ni pattern ambayo tunaiona pale ambapo soko linakuwa lina sell. Kwa mfano ni downtrend, ghafla inatokea candle ambayo inaonyesha kufeva upande ambao let's say ni wa buyers. Mfano mzuri kwenye structure unaoiona ni kwamba soko lilikuwa lina sell, automatic unaona kumedevelop na candlestick yenye rangi tofauti na trend, na inakupa signal kwamba something is going to happen, especially buyers maybe wanaingia sokoni, au inategemea labda soko limekaribia kwenye support level. Yeah, na kwenye bearish engulfing candle ni vice versa kwa bullish engulfing, kwamba inatokea pale ambapo buyers wame control soko, na inatokea kama reversal pattern, kwamba pattern inatokea automatic ni kubwa kuliko na previous bull candle, na inapotokea inakuwa pia na rangi different sometime na trend. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna signal soko linajaribu kukupa. Kwa kuangalia kwenye live market, let's try to see sokoni, unaweza kuona kwamba mfano mzuri ni hapa kwenye dollar yen, ambapo imetokea kwenye time frame ya weekly, na unaweza kuona kwamba soko liko kwenye downtrend kwa muda mrefu, na ukijaribu kucombine na technical analysis zingine kama support and resistance, unaona kwamba hii level ilikuwa ni level of support. Even previously unaweza kuona kwamba hii level inawezekana ilikuwa ni historical level, na unaona ni resistance kwa muda mrefu. So the moment ambapo soko limetouch hii level, unaona kabisa kwamba bullish engulfing imedevelop. So yawezekana ulikuwa labda kwenye sell tokea hapa. Unapoona candle kama imedevelop, isisigi na wewe kuexit sokoni. So
bullish engulfing, the more unafundisha una macho yako, the more pia unaendelea kuzielewa. Na mfano mwingine pia ni hapa, nizo kaona soko lilijaribu kujump kwenye support level, lika jump kukawepo na sellers kwa wiki nzima, lakini what's happened tena, unaweza kuona tena bullish engulfing imedevelop, soko likaendelea kuspike. Well, na kwa kuangalia bearish engulfing candle, unaweza kaiona hapa pia kwamba soko lilikuwa limebuy for 2 weeks consecutive, lakini ghafla sellers wakaweza kudominate soko, unaona engulfing candle ikadevelop, na tumeona flow ilivyokuwa kwamba sellers trend ime maintain kwa muda mrefu, na that's how ilivyokuwa. So guys, kufikia hapa, we are not saying kwamba ni mwisho wa candlesticks chart pattern. No, actually candlestick ni topic kubwa, na kuna machapisho mengi sana, kuna video nyingi, kuna a lot of training, lakini you have to know zile ambazo ni most common. Kuna candlesticks ambazo tumeziacha zikiwemo pin bars, inside bars. You can do your homework. Trading muda mwingine, we show you direction na ukaendelea mwenyewe kujitrain. Kuna machapisho mengi you can read, lakini jaribu kucombine pia candlestick knowledge na technical skills zingine, au kama ni fundamental uweze kudevelop strategy. But make sure una develop strategy ambayo is quite simple. It's not complex. Avoid a lot of indicators. Most of the time they are lag behind. You better invest your time on candlesticks, kwa sababu candlesticks ni kama gazeti. So it's your live video, it's your live TV kama trader. Kwa hiyo uzuri ni kama zinakusaidia kufilter noise, zinakusaidia kufilter every news. You don't have to read sometime, kwa sababu inakuonyesha kwamba what is going on. Kwa hiyo kufikia hapa tuna la ziada. Bariki once again, speaking from Trading Africa. Tukutakie happy trading, trade wisely. See you next on the other episode ya Trading Africa. Bye bye.